Thank you.
hebu tuwapigane makofi au maboksa wetu kwa mchezo wao mzuri. Makofi tena. Kwa kusema kweli mchezo umekuwa mzuri. Umeona Fatuma Zarika ameweza ku control huo mchezo fresh zaidi, na pia mpinzani wake ameweza kujitahidi sana. Kwa hivyo kufuatana na majudges wetu, kulingana na score sheet zao, scoring, wameamua kuwapatia draw. Wameamua kuwapatia draw. Kwa hivyo hivyo ndio mambo yalivyo. Officials wetu wote ni washindi. Makofi kwao. Wote ni washindi. Takuwa na rematch pia inshallah.